Haya, haya. Wananchi wa Kiambu. Baba ndiye huyu. Baba ndiye huyu. Baba tuseme ni asanti. Nauliza Kiambu, wangapi wanakaribisha Baba Raila Amolo Odinga? Wachilia muziki kidogo DJ, wachilia muziki. Jiko duweka kebo. Wachilia muziki kidogo. Na hiyo gari ya mama isaidiwe ikuje hapa kando. Leta gari ya mama hapa. Arakisha. Nazishikanisha. Check, 1, 2. Zima muziki. Kiambu oye! Kiambu oye! Iyo gari ya nyuma izime muziki kwanza. Kiambu oye! Wangapi wanakaribisha Baba Raila Amolo Odinga? Wangapi wanakaribisha Martha Karua? Kalonzo Musyoka? Wangapi wanakaribisha Wajakoya? Jeremiah Kioni? Aya, wachilia selekta baba azungumze na watu wake. Hello. Aya. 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 Kiambu hoye. Kiambu hoye. Vijana hoye. Vijana hoye. Wamama hai. Wamama hai. Asante ni sana andu wa Kiambu. Andu wa Kiambu muriega. Muriega rengi. Asante ni sana. Tumerudi Kiambu. Baba amekuja. Na timu yake. Timu ya Azimio. Kusalimu watu wa Kiambu. Vile vile kukuja hapa na kutoa maneno ya kwamba kumekucha. Kumepambauka. Kumepambauka. Jogosha wika mara tatu. Sawa. Kwanza mimi nataka kuchukua fursa hii kutoa shukrani dhati kwa watu wa Kiambu. Kwa vile mlinipiga mimi kura kwa wengi sana. Nilipata kura mingi sana hapa Kiambu. Sawa. Ndiyo sababu mitarudi na niko na timu yangu hapa. Niko na timu yangu hapo ya Azimio. Ile imeleta sisi ni kuja kuhubiri mambo tunatasema mambo ya mabadiliko. Nyinyi mnajua kwamba maisha yamekuwa magumu, sio? Au ni tofauti hapa Kiambu? Ni tofauti hapa Kiambu? Mnasikia vizuri? Mnasikia vizuri? Sawa. Gharama maisha zimepanda juu sana.
bei ya unga, bei ya unga, bei ya mafuta, bei ya petroli, bei ya diesel, bei ya stima, bei ya sukari, sivyo, nauli ya matatu, sikila kile mepanda, simepanda. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni mambo ya udanganyifu. Tena mambo ya ukabila. Ubaguzi. Sibaguzi. Simona ibile inaendelea. Simona inaendelea. Kenya hawezi kuongozwa na kabila moja peke yake. Sawa. Simona hiyo. Simona hiyo. Eh? Kazi inaenda tu pande moja. Akirusha hapa hiyo tu ni ya kubombasa tu. Lakini yale mnofu mnofu inaenda pande moja peke yake. Sivyo? Mambo ya tatu, mambo ya udanganyifu kwa upande ya uchaguzi. Sawa sawa. Sawa sawa. Sasa mwezi jana tarehe 22 Februari tulitoa ilani kwa Bwana Ruto. Tukamwambia tunataka mpatie wewe siku 14. Mambo matatu ifanyike, manne. Moja tumesema tunataka urudishe ile inaitwa subsidies ili gharama ya maisha irudi chini. Bei ya bidhaa muhimu irudi chini. Hiyo subsidies ilikuwa imewekwa na Uhuru Kenyatta. Uhuru alipokuwa pale alikuwa ameweka subsidies. Kwa sababu gharama ya maisha imepanda katika ulimwengu mzima. Kule Amerika Bwana Biden aliweka subsidies. Kule Brazil wameweka subsidies. Kule India wameweka subsidies. Kule Ulaya wameweka subsidies. Hata hapa Uhuru alikuwa ameweka subsidies. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mambo ya COVID na pili mambo ya vita ya Urusi na Ukraine. Sawa? Lakini hapa jamaa ametoa subsidies. Tulimwambia rudisha subsidies ili wananchi wapate afueni. Sivyo? Pili, tunaambia nataka kila Mkenya awe na haki katika taifa lake. Mambo ya ubaguzi ya kabila wachana naye. Sawa. Tatu, mambo ya udanganyifu ya uchaguzi. Tunaambia wewe fungua saba. Tujue matokeo ya kura. Ulipata ngapi na baba alipata ngapi? Sawa sawa. Sawa. Nne tukamwambia mambo ya tume ya uchaguzi usiweke peke yako. Mpaka sisi wote tushirikishwe pale. Sawa sawa. Tukapata siku 14. Hiyo siku 14 iliisha tarehe 8 ya mwezi huu. Sawa. Tukamwambia sasa tunarudi sasa kwa katiba. Nielewa vizuri. Katiba ya Kenya imesema namna hii. Katika fungu la kwanza inasema ati mamlaka katika Jamhuri ya Kenya iko mkononi ya wananchi wa Kenya. Wanaweza kutumia hiyo moja kwa moja au kuchagua watu wengine wa kuwakilisha wao. Sawa sawa. Funguo ya 37 inasema Wakenya wana haki ya kugoma, haki ya kuungana pamoja, haki ya kufanya kumbukumbu na haki ya kufanya maandamano. Kufanya maandamano. Maandamano. Sawa? Sasa hiyo haki ya maandamano ndio sababu mimi nimekuja hapa. Nataka Wakenya wajiungane na sisi tarehe 20 Jumatatu kule Nairobi kwa maandamano kubwa zaidi ambayo yaonekana. Mtakuja
mtakuja, vijana mtakuja, mtakuja, mtakuja. Ongepa takuja nione mkono, wapi wanasema watakuja nione mkono. Nimeambia nyinyi, niambia nyinyi siri, nyinyi muna haki, pili muna uwezo, tatu mkukuna unaweza kuwa na nia ya kuleta mabadiliko katika taifa letu, sio? Mkijitokeza kwa wengi alafu mkuje pale mseme sisi tunataka mabadiliko, sisi tunataka mabadiliko, gharama mpaka irudi chini, maisha irudi chini, watoto wasome sawa sawa, mtapata. Sisi kama Azimio tulisema tukishika hatamu ya utawala kuanzia Januari mwaka huu, watoto wote wangesoma bure bila kulipa karo yoyote. Sisi tulisema namna hiyo. Pili tulisema kuna wale maskini ambaye hawana mapato yoyote, kuna kina mama wana watoto lakini hawana mabwana, single parent mothers, sio? Tulisema tutawasaidia, sio? Tukasema nguruwe sita kwa maskini, nguruwe sita, alufu sita kwa maskini. Nilisema tulijua pale hiyo pesa itatoka, haikuwa tu maneno ya mdomo peke yake. Tulijua pale hiyo pesa itatoka, ilikuwa ni ahadi. Na ahadi ni nini? Ahadi ni nini? Nyinyi mnaambiwa ati sisi tukishika baada ya siku 90 bei ya unga itakuwa shilingi 70. Imerudi chini. Walisema ati sikushika namna hii ati tutaleta siji hasna fund. Hasna fund unapewa shilingi 500. 500 unafanya naye nini? Eh? Niwaambie nyinyi, chukueni hiyo pesa, lakini hapana rudisha. Sawa? Akasema kina mama watasaidiwa. Mama mpata msaada? Mpata msaada? Akasema kutakuwa na ajira kwa vijana. Kazi kwa vijana mmepata? Afadhali wakati ya Uhuru kulikuwa na kazi mtaani. Sikuwa na kazi mtaani. Sasa alifutilia mbali kazi mtaani. Amefutilia mbali, sio? Sasa kila mwana anasema ati uchumi ilikuwa mbaya, tunarekebisha. Wakati Uhuru alikuwa katika utawala, makamu wa rais alikuwa ni nani? Si alikuwa anaishi katika nyumba ya serikali. Si alikuwa anapata mshahara. Si alikuwa na security 250. Sio? Mliona baba huko? Baba alikuwa kwa serikali? Alikuwa waziri aina gani? Baba alikuwa huko? Anasema ati serikali ya handshake. Kali handshake. Eh? Kali handshake. Eh? Alafu huyu jamaa anasema serikali ya Kenya ni kampuni. Ati ni kampuni. Kama wewe uko na hisa, unakuja mbele. Kama una hisa, rudi huko nyuma. Je, huyu mwana natoka wapi? Natoka wapi? Kila Mkenya ni stakeholder katika taifa letu. Kila mmoja wenu hapa mnatoa ushuru. Mnatoa ushuru. Mama akienda kwa duka pale, akinunua sukari ametoa ushuru. Akinunua chumvi ametoa ushuru. Mafuta taa ametoa ushuru. Kununua mkate mtoa ushuru. Kununua unga mtoa ushuru. Ukikunywa soda ushuru kubwa. Ukivuta sigara ndani yake. Ukikunywa ile one for the road, hiyo mama yao hiyo. Hiyo ushuru ambayo wanaragota kwenu usiku na mchana, upende usipende nini? Kwa hivyo hawa watu wanadanganya wa Kenya.
Ndiyo sababu tunasema enough is wakati imewadia ya mjinga kurevuka. Mjinga kurevuka, mrevu yuko wapi? Mrevu yuko wapi? Jamaa walisema ya kwamba wajinga waliisha Kenya. Si wanasema wajinga waliisha Kenya? Jana aliteua Masihi Yesus. Masihi Yesus, simuliona hawe? Kwa hiyo Masihi Yesus, simuliona hasla huko? Simuliona hasa huko? Simuliona mamboga huko? Simuliona? Mwambia ya kwamba wajinga waliisha Kenya. Kwa hivyo, mimi nataka kuona tena tarehe 20 Jumatatu, nataka kuona wale ambao watatoka Kiambu waje Nairobi, nione mkono tena. Niko hapa wale, nataka waongee na nyinyi. Niko na kikosi kikubwa sana hapa. Niko hapa na Mama Martha Wangari Karua. Niko pale na Bwana Jeremia Kioni. Tuko pale na Sudano, kijana wetu kutoka Nairobi huyo. Tuko pande ile na Stephen Kalonzo Musyoka. Tuko hapo na Eugene Wamalwa. Tuko pale na Senator Wambua kutoka Kitui. Tuko pale na Senator Ole Kina kutoka pande ya Narok. Kule nyuma tuko na Gavana Emeritus anaitwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Tuko na Gaucho pale. Huko nyuma tuko na Wajakoya. Wajakoya ataongea na hii mambo ya bangi. Kuiwasha kwanza, Martha asalimu nyinyi. Kiambu oye! Kiambu oye! Leo baba amenena. Akinena kazi yetu ni kutenda. Wewe kumbuka, kama unasikia umefinyiliwa, tarehe 20 ni siku yako. Leo wengi wananiambia wako njaa na wamelala njaa. Lakini kama mtu siwezi nikawalisha. Lakini serikali ya Kenya ile unalipa kodi iko na pesa ya kutosha ya kulisha kila Mkenya kwa kuteremusha bei ya unga, kwa kuteremusha gharama ya maisha. Serikali ikikaa kitako, watu wakufe, itakuwa ni serikali ya aina gani? Mimi nataka kuambia kwa kifupi, kulikuwa na pesa ya kuteremusha gharama ya maisha kwa bajeti. Kulikuwa na pesa ya kazi mtaani ya kupatia hawa vijana wetu kazi kwa bajeti. Kulikuwa na pesa ya kusaidia watoto wetu kwa kulipa fees. Kulikuwa na pesa ya kila aina. Lakini tangu waingie ofisi, mwaponyenye wanagawanya pesa yetu. Mtakubali pesa yenu ikuliwe na wachache? Wewe kama uko na njaa, tuibe hii wimbo ya Juliani. Niko njaa, siwezi karanga, hoe hae, shagala bagala. Niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu ya kitawala. Sitasimama maovu ya kitawala. Tuko hapa kuasihi ya kwamba tuungane zote. Jumatatu ni siku yako kama umepinyiliwa. Tukitokelezea kwa njia ya amani. Kutokelezea hata bila kunena. Ni kuambia hawa wamekalia pesa yetu ya kwamba tumekataa kufinyiliwa tena. Kama unaangalia, uone Ufaransa watu wako nje. South Africa mande watu watakuwa wapi? Nigeria watu watakuwa wapi? Wewe utatokelezea tukomboe Kenya?
mimi na waomba zote tukotokeleze tukomboe nchi yetu. Na motige kuetigira. Siku ya kuzaliwa ni moja na ya kuondoka ni ngapi? Sini afadhali hata uende ukifanya kazi badala ya kwenda kama umelala. Mimi nitakuwa nje, maandamano ni ya amani. Mimi naambia Ruto na watu yake wakitolea wananchi fujo, wakija kutaabisha wananchi au kuua, wakumbuke hei bado inangoja. Mimi nataka kuambia polisi, wewe polisi unanunua unga bei moja na mwananchi, wewe unatabu ya fees, unatabu ya matibabu, wacha tukutetee. Ukiona mwananchi piga salute na kumsaidia, wacha kutaabisha mwenyewe. Na wewe umepatiwa pesa nane uje kusumbua maandamano Jumatatu, chukua pesa lakini kuja kama Mkenya, tusimame pamoja. Hiyo ni sawa? Wacha nikome hapo sababu safari ni ndefu. Tukutane Jumatatu tukomboe Kenya. Na sasa bila kupoteza wakati, ndugu yangu His Excellency, okay, naambiwa kwanza nimuitie ndugu yangu Jeremiah Kioni. Adwa Kiambu muriega. Muriega rege. Reke tuone ngeithia baba. Na muamukire ngeithia muthuri uratwae nake wetago Uhuru Muigai Kenyatta. Ntwachokia gatho ni tondu wanywe guka guthikiriria baba akiaria. Na nitwachokia gatho ni tondu wa hau tukinyete. O mundu kura igeikio hari hari atwaikirie. No gutire mundu waikagia kura agicharia thina. Gutire mundu waikagia kura agicharia mwana wake ndagathie thukuru. Ona gutire witu waikirie kura agikiria kaboni. Hare hakinyete no mundu echoke na ete kamuchemanio ne rugendo ruru turathie niruo twacharagia na kura chito kana ni ruhitanu. Tuthiete michemanio itanyihita 16 thini wa Kenya no. Na rakeide mwireodo dona wa magagania gutire kundu kungi turi turarumirwo ni borithi. Tiga goku gwito gikuyoine kuri atwaro ire uyathi wa bururi ni kwa weathi witwaberia ukakunyinwo na kuonania bicha itari kundu kungithini wa Kenya tuma na ndu magutu atetaire banana twagirio ni andu ara mahinga barabara cia guthie na ku ona tuoka tondu ni twinjira cia guku ona kuri aturathie ni tuguthie tondu ni twinjira no ni tumenye atiri wona murwanyo kwa kienjwo hari ungiwerekeirwo kaundu gaka turona riu gakatika undu kega ni undu wekekaga 1992 na mundu ure watuteithirie kuma hatikaine yo no Raila Amolo Odinga na riu hau to wakinya ringi no we twiroreire iguru atwehererio gwati uria turona wi mbere itu muturire ni uritohire mbeca ciari cioke Kiambu itiroka na itigukinya ciana ciria ciathiete thukuru ng'ongo iria nyingi ni kuma matura maria marema ithuiga ithua Mount Kenya. Ithiwe ni twaikirie baba kura, kura itanyihire milioni 2.3. Keu nikio kiragirio kimenyeke ni andu aria angi, thiri angi andu aria angi marithini wa Kenya, matikamenye ati ona guku kuri andu maikirie baba kura, ona magikagiria uri ungikura. Ndamuhoya na ndamuria. Mundu we haria bururi we waumire, ati wone kire ni andu ni andu goita thakame, ndugetikire undu we wikike, to ni mwana waku wekirwo thina-ini. Kuona tukihingiririo barabara thiini wa Kenya thutha wa miaka 30 ni ugwati munene muno. Kwa hiyo mimi nawaomba na wasihi uguo muraigua tukirwo ni baba ni maundu maria tuonete na tukaigua kuria kungi mwito ucio ndagwa mweri 20 umira na ndugetikire kuhuthirwo na njira njuru umenye wahuthirwo na njira njuru ugakorwo ri wiki na aria ni turamera atiriri ona thigari iragura mutu o kuria turagura ciana ciao irathie thukuru o kuria turathie tugiteithia mundu tari na hinya ona muthigari-ini waho ndagetikire kuhuthirwo uru. Kwa hivyo mimi nataka kusema ni asante sana kwenyu mmekuja mmepokea hawa viongozi kutoka sehemu zote za Kenya hii. Sisi watu wa Mount Kenya na hata Kiambu sile chinda ambazo ziko kule Kisumu ndizo ziko hapa na ndio tunaungana na we baba kusema ya kwamba
Hii tarehe 20 tuko pamoja na wewe na tutakuwa na wewe. Hakuna kama baya ni baya. Kama baya ni baya. Matiba alaku reire haa mudha nyoreoge. Age toro irela. Iguayashi ya kuchu mirena kukuko. Tuwa umine kwa iguayashi ya siyariguo. Matiba aladhi kiru age toro irela. Aya nea marato higuri ya marafara kukuko. Tumenyelele tuwale keria kaodo gaka. Tuwale kereria doyo. Okore na naoderia. Hati le kedo tulachalia idwe. Tulachalia kiri ya geachala gerio chana chito. Na nokyo gea tumine maido maido matukwira gedaka. Na tutikite kila leto teno. Na waomba na wasi. Modu ni echo kieka. Hatile modu ratu rimira. Na hatu raha kuruo geoteti. Kuhakuruo, kuhakuruo, kuhakuruo. Turechari ya kwa kumira tuwage. Nasema ni asanti. No modu daga ikiwe roke kara indioro. Nikure haka dhena. Wacha tumisikize mwechimua Kalonzo Musyoka. Kabla ya vijana. Tuku na vijana. Tuna nake haha aito. Atogoria rochio masenators mari haha gutire no nyihu otogoria hari ciana citu na nimuchio na tukiruta wiro cio. His Excellency Kalonzo Musyoka amepigania hii Kenya na jia kubwa. Walikuwa na uhuru, walikuwa na mtu anaitwa Kibaki pamoja na Raila, na mambo mengi tunaona ni yale waliweka msingi yao. Tunashukuru sana pia wakiwa na Martha Karua na wale wengine. Asante sana. Thank you. God bless. Kiambu hoye. Nitauliza tu kwa heshima Wajakoya karibia hapa karibu, sio? Atafutiwa njia akoje karibu. Aya, kabla afike Kiambu, hamjambo? Kiambu hoye. Kiambu hoye. Nyinyi mko pamoja na Kenya nzima? Mko pamoja? Jumatatu tunasema hivi. Eh, bwana wewe nilisema ukuje, sio kuja na bangi. Wewe jamaa amebeba. Sijui. Aya, a pole pole. Asante. Akaribia tu. Akaribia. You can even stand there, bwana. Eh. Aya. Kabla eh. Goja wasalimi ndio wanyamaze hao watu yake. Kiambu hey! Watu wapangi hey! Basi mnyamaze, nitaongea baadaye. Wacha Prime Minister aongee. Sasa mimi nikiwa hapa nimekuja kuwapigia sande sana kwa mkaribisha baba, si ndio hiyo? Baba hey! Bangi hey! Baba hey! Kuna watu wengine wanafikiria kwamba ukitaja bangi wewe ni mtukutu. Semeni. Mnaelewa mwelewi? Kuna watu wengine wanasema ukitaja jina bangi wewe ni mkora. Ukiona zile nyinge zi... Baba eh! Sasa mimi niko hapa. Hapa juu. Haya, mnisikize. Mimi nitasema mambo matatu peke yake. Ya kwamba watu wa Kiambu wako na njaa, na Kiambu ndio iko na mazao mengi sana katika taifa, si ndio? Watu wa Kiambu wanakufa njaa, na kuna wao wanaongeza ugali kwenda juu, na mimi nasikia hapa Kiambu peke yake kwanza kuna Waluya milioni mbili, si ni kweli? Na kuna Wajaluo milioni moja, si ni kweli? Na kuna Wakikuyu wengi sana, si ni kweli? Wewe mtu wa tear gas. Wewe polisi. Wacha kurusha tear gas kwa wananchi wewe. Wachana na tear gas wewe polisi.
Wachana na tear gas kabisa wewe. Hii mkutano ni amani. Hii mkutano ni amani wewe. Wacha kuleta ufala kwa mkutano. Hii mkutano si ya kufurugu. Tunakuomba tafadhali. Wewe polisi umetumwa hapa kufuruga hii mkutano. Sisi ni watu wa amani. Hii mkutano ni amani. Hatutaki furugu sisi. Tafadhali enda na yote ya gasi yako huko mbali sana. We, hii ni kusema ya kwamba watu wote wa Kiambu tarehe 20 mjitokee mpiganie haki yenu ama namna gani? Ama namna gani? Watu wa Kiambu, hii ni kuonesha ya kwamba ile kitu tunafanya ni kitu ya haki ama namna gani? Kama wewe umezaliwa siku moja inua mkono useme uko tayari. Sema uko tayari. Kiambu oye. Kiambu oye. Kiambu oye. Kiambu oye. Sema asindwe. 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 Mukuje tufanye mkutano yetu. Sisi tumesema hatuuziwi uoga na hatutanunua uoga. Sawa sawa. Haya. Wa jameni. Kiambu tuendelee tusiendelee. Yaani askari polisi anatupia former prime minister tear gas. Anatumia wananchi wasio na shida yoyote tear gas. Vile mother alisema, naomba tusikilizane. Yule officer today, yule afisa wa polisi ambaye ako in charge of the rest, huyo tunataka jina yake directly ipelekwe Hague mapema, because inasema the officer yule ambaye ana bear responsibility, na tunampatia hata onyo inspector general of police na Gachagua, kwa sababu tunajua Gachagua amepeana amefanya mkutano asubuhi na watu wa hatutaki woga. Wangapi watu wa Kiambu anasema hatutaki woga? Kwa hivyo nataka niwahakikishie wa Kenya wenzangu, maandamano ya Jumatatu yatakuwa ya amani, lakini polisi wasifanye yale wamefanya hapa Kiambu. Huo ni woga mtupu. Mimi ni wakili senior. Mother ni senior counsel. Eugene hapa ni wakili. Hawezi kutengeneza Kenya namna hii. Tumetoka mbali. Kwa hivyo nataka tena nione wangapi watajitokeza Jumatatu tuende maandamano. Kuna wengine wanasema ati biashara za Wakikuyu zitavunjwa. Kama kuna mtu atavunja biashara ya Wakikuyu ni polisi, sio Raila, sio Madha, sio Wajakoya, sio Eugene Wamalwa. Wangapi wanasema polisi wakome kabisa? Wangapi wanasema hivyo? We want to tell you police, shame. Shame. Shame on you. You can't do this to this country. We love our motherland. Huwezi kutupia wananchi wa kawaida atuzuie Raila asiende kwa mkutano? Haiwezekani. Kwa hivyo tayari mmebabaika na mtakipata kutoka kwa wananchi wenyewe. Ngoja ndugu wa Malo awasalimie. Kiambu oye! Tuendelee tusiendelee? Watu wa Kiambu, ninyi ndio wa kwanza Kenya kuonja tear gas. Mjipigie makofi jamani. Uhuru wa tatu ukija, tutakumbuka ulianzia Kiambu, tear gas ya kwanza tumeonja hapa Kiambu. Na walitaka eti mutoroke, musisimame tuambie ukweli. Na wauliza watu wa Kiambu, ni ukweli unga umepanda ama si ukweli? Ni ukweli mafuta yamepanda ama si ukweli? Ni ukweli stima imepanda ama si ukweli? Kama uko Kiambu na unajua unaumia na mambo ya bei ya juu ya unga, Jumatatu ni siku yako. Tuko pamoja? Na sisi tuko hapa kuambia Ruto, hata ukiturushia tear gas,
kama Jumatatu bei ya unga haishuki, Ruto must. Kama Jumatatu bei ya stima haishuki, Ruto must. Kama Jumatatu Ruto hatashukisha mambo ya rent, Ruto must. Yeye badala ya kuleta pesa ya vijana tulikuwa tunatoa na rafiki yangu aliyekuwa mtongorea wa furori Uhuru Kenyatta, bilioni mbili kwa vijana kazi mitaani. Hiyo bilioni mbili sasa ako anaenda kulipa ma CAS. Mtu bilionea kama Kidero, yeye ndio Ruto anapea pesa milioni moja kila mwezi ati mshahara. Na wewe mwana boda boda hapa Kiambu hasola unaumia. Huo ni ungwana kweli? Kwa watu 50 kuna hasla hata mmoja amepata kazi? Kwa mapiesa 50 kuna mama mboga yeta Ruto ampea kazi? Ndio sababu tunawaambia mama mboga wote, boda boda wote, mmefinywa na bei ya vyakula, mkuje Nairobi Jumatatu tuambie Ruto either ushukishe ama utoke ende zako. Sawa sawa. Asante, Mungu awabariki. Wacha tupee bwana Oledema aweze kumaliza. Kiambu hoye! Kiambu hoye! Vijana, nataka kuuliza kitu moja. Si ulizaliwa siku moja na utakufa siku moja? Ile miaka ambayo uko unaishi duniani uonekane umepigania haki ya mwenzako. Mimi nataka kuwaomba hivi. Tarehe 20 Monday. Sio kusema ati hivi na hivi na hivi. Mimi nataka murudie after me. Say Ruto must go. Ruto must go. Na kutoka tarehe 20 bei ya unga mimi nimesema nitakuwa shilingi 70. Ukiingia kwa duka ununue shilingi ngapi? Inua mkono kama uko tayari kupigania haki yako. Wacha niwaambie kitu kimoja. Mimi leo niko hapa nimeona ile sacrifice Raila Amolo Odinga ametoa. Nimeona ile sacrifice Martha Karua ametoa. Nimeona ile sacrifice Kalonzo Musyoka ametoa. Hawa ni watu ambao wamenizaa mimi. Wamepigania haki yetu miaka mingi. Vijana, wacha niwaambie, msiposimama kupigania haki yenu, watoto wenyu wataangamia chini. Mnanisikia? Lazima sasa ieleweke. Hii vijana ambao wanakaa bure bila kazi, hata sio bure, wote tunavuta bangi wote. Kwa sababu shida inaleta nini? Imeumia. Hii serikali bandia ambayo imeingia, wote angalia juzi wamepatia kazi wale watu ambao walianguka, mliwakataa, ndio wamepatiwa kazi. Kweli nyinyi mtakuwa mkipata kazi? Mtakuwa mkipata kazi? Hebu nione kwa mkono ni wangapi hawana kazi hapa? Ni wangapi hawana kazi hapa? Sasa nikimalizia, sikiza niwaambie ukweli. Tumefika hapa kwa sababu tunawapenda. Tunapigania sisi watoto wetu na watoto hao watu wako hapa wanakula chakula. Tungekaa huko kama hao. Hao wanajali ile magari yao kubwa kubwa. Wanajali ile manyumba yao kubwa kubwa. Raila Amolo Odinga, Kalonzo Musyoka na Martha Karua wanawajali nyinyi. Na sasa lazima mujijali pia nyinyi. Ndio unaona tumesimama hivi kidete. Kenya nzima imesema enough is enough. Je, Kiambu, mutasema enough is enough? Hebu sema enough is enough. Sema enough is enough. Asanti sana, wacha nimpatie mheshimiwa. Wacha nimrudishie mheshimiwa Martha Karua, lakini Kiambu, Kiambu. Sasa mimi nataka niseme neno mawili tu. Ya kwanza baba na Kalonzo na Martha na viongozi wale wengine tumeambatana nao leo. Tumeona dhuluma ya polisi. Lakini niwaambie, wacha kutupa tear gas. Hata mkitupa bunduki, mtupe risasi. You have no enough bullets to kill all of us. Na sisi tuko tayari kupambana na nyinyi. Ya pili na mwisho, mimi nimetumwa na Wakamba kutoka Kitui. Mimi ni senator wa kaunti ya Kitui. Na wamesema hawa wanasimama kupigania haki ya Wakenya. Watu wa Kiambu, mtasimama imara. Mtasimama imara. Asante sana, Mungu awabariki.
Wache turudishie baba tumalizie ndugu za Baba anaingojea. Hello. Hello. Mwambie huyo askari ambaye anatupa tear gas. Yeye alikuwa ananyonya mama yake wakati nilikuwa nakupigania. Ajue hiyo kiwango tumepita. Tulikuwa na marehemu Kenneth Matiba na Charles Rubia. Tukisema tunataka multiparty irudi Kenya hii. Nyayo wakasema Kenya haiwezi kuwa multiparty. Tuzikuwa miaka 100 kabla Kenya ijakuwa multiparty. Tukasema itakuwa. Tukasema hapana. Tukashikwa mimi na Matiba na Rubia tukapelekwa ndani. Tulikaa ndani kwa jela, Matiba akapata stroke. Lakini mbele ya hayo sisi tulikuwa kutuburudi, tulikuwa tunaimba, tukiwa na Paul Mwite, James Orengo, Anyang Nyong'o. Ilikuwa tunaimba, namna hii, eh? Nipigwe teke sitarudi, nyuma onipigwe teke sitarudi. Nipigwe teke sitarudi, nyuma onipigwe teke sitarudi. Nipigwe pingu sitarudi, nipigwe pingu. Wapige tear gas, wapige tear gas. Niwekwe jela, rudi nyuma oniwekwe jela. Hata Ruto waseme, hata Ruto waseme, hata Ruto waseme, sisa tutarudi nyuma. Hata Ruto wapinge, hata Ruto wapinge, hata Ruto wapinge, sisa tutarudi nyuma. Azimio! Azimio! Mwambie hiyo polisi ya kwamba atafanye nini, haturudi nyuma. Siku ya Jumatatu akithubutu kuleta hiyo tear gas, tuonana na yeye mundu kwa mundu. Sasa manake sisi wa Kenya tutaenda pale, kila mtu abebe kitambaa nyeupe, nasema sisi tunataka haki yetu. Sasa sawa, mtakuja? Wangapi watakuja nione mkono tena hapa? Sasa inua mkono juu. Inua mkono juu. Alafu fuata mimi. Mimi. Mzalendo wa Kenya. Na hapa ya kwamba Jumatatu tarehe 20 ndajiunga na Wakenya wengine ku demand haraka yetu, ili bei ya bidhaa irudi chini. Mwenyezi Mungu nisaidie. Amen. Rudia bwana. Hey, donge. Janamu nataka nani? Baba. Na wasemu nataka nani? Baba. Ati wa mama munataka nani? Baba. Kila kona munataka nani? Baba. Ate hu? Baba. Mbio. Kono juu, kono juu, kono juu. Kono juu, kono juu, kono juu. Kono juu, kono juu. Fale, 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 fale. Janamu nataka nani? Na wasemu nataka nani? Ati wa mama munataka nani? Wazemu nataka nani? Ni wa mama munataka nani? Baba, kila kona munataka nani?
Wazee mnataka nani? Ati wa mama mnataka nani?